hapa hapa bana, nataka kumpeleka hapa tena bana. Yaani serikali sasa hivi imegundua kitu kimoja kizuri sana. Kutuvulisha sisi kofia nye mvai. Hizi kofia mimi nazo mbili. Lakini hii moja special kwa wateja wangu, ila leo ile nyingine nimesahau. Unazo mbili? Hiyo ni special kwa wateja wangu na mimi moja na ya kwangu. Sema leo na ya moja tu, lazima nikujali mteja wangu. Lakini kuna tatizo moja. Unajua kofia ikiwa moja namna hii, kwa siku unaweza kupanda wateja 15, 20 mpaka 50. Kuna wengine wanaokurutwao na mba ukivaa unajikuta unapata mba. Una mwingine ana kansa, unavaa unajikuta unapata kansa. Mtu mwingine anaweza akawa amechunika akapata umo kacha vidamdam vyake, vile vidamdam vyake vile, na mimi nikija kuvaa napata ngoma, napata ukimwi. Okay. Ehe. Kwa hiyo kitu kizuri. Aiza. Serikali inasema kila mtu mmoja ajinunulie la kwake hili. Awe nalo ndani, akitaka kutoka anachukua friji lake anavaa. Anakuja zake kwenye bodaboda. Dereva bodaboda akimwona tu anajua pale mteja anavaa. Hata kama una pikipiki ukae nalo tu kofia ndani. Yaani ukitaka na nyenye mimi naenda kwenda bodaboda nalibeba hili. Liko ndani hapo. Poa. Haina noma. Bei gani? Bei gani? Kwani wewe umeniambia shingapi? Kwa sababu tumetoka Kariakoo, Kariakoo tumepitia Tandale kwa mfuga mbwa, Tandale kwa mfuga mbwa nikaenda Sinza, Sinza mpaka hapa. Wewe ndio uniambie bei. Alafu fanya kishikaji hii daa bwana. Bei za pikipiki nasijua. Wewe usijali. Sio usijali, lazima nikujali. Basi, kwa hiyo una mzunguko mwingine ushafika tayari. Sasa mizunguko mingi unaweza kusikia kizunguzungu mwisho wake kwanza kuongea kizungu. Mimi sina mizunguko. Wewe tushamalizana, wewe nenda. Kwa hiyo bei gani uende wapi sasa? Wewe nenda, tuna shughuli zako. Unaondoka vipi? Ilikuwa 1,500. Shanelewa? Ndio. Lakini tushamalizana tayari. Mimi naondoka. Ndio maana nikakuuliza hauna safari nyingine nikupeleke? Safari ya nini mimi? Mimi sana mambo yangu, mambo ya mbuga ni mbuga ni bia zangu za mbuga ni mbuga. Mambo ya safari mimi siwezi hizo. Bas poa, mimi naondoka. Mimi na tujamalizana bado. Siondoka nikulipe bei yako. Yaani inamaanisha kwamba ushalipiwa tayari, kuna mtu kakulipia. Nimeambiwa nikupeleke safari yoyote ile ambayo wewe utaitaka nikupeleke tu. Shanelewa? Ngoja. Nimelipiwa? Ushalipiwa. Nani kanilipia mimi? Sasa mimi nitamjuaje? Pengine mnafahamiana wenyewe. Ah, usiletee ubwege wewe. Nitalipiwa mimi kibwaga bwaga wewe. Dar es Salaam wewe nilipiwa mimi. Sasa mjomba matusi ya nini? Ah, usiletee hizo bwana. Wewe mimi nitalipiwa vipi wakati mimi mwenyewe? Aliopanda pikipiki mimi yeye. Wewe. Sasa kuendelee shida kwa. Tatizo ni kwamba mimi napenda sana kuwajali wateja wangu. Nimeambiwa nikupeleke pale popote utakapotaka wewe. Unafuna mtana kugea lako kesho. Sikuje lako mimi. Hela utachukua. Mimi sichukua hela mara mbili mbili kaka, mbona unielewi? Sasa alonipia mimi nani alonipia? Wewe ulimuona wapi mtu akamchukua abiria akampeleka kokote kwa anakotaka, alafu tena mwisho wa siku akamwambia bwana mimi sichukue hela yako. Nakwambia mimi ushalipiwa tatizo kwa nini? Alafu kaka mbona mkubwa mwili mkubwa mwili nyumba unagoma. Mkubwa gani bwana? Mimi mtu analipiaje sasa vipi bwana? Sasa kivi sasa tunalazimisha kuchukua hela mimi. Sio kama nakulazimisha. Tatizo nini? Wewe lazima wewe ni wajibu wako mimi nikulipe hela. Nimetoka huko safari zangu zote, lakini wewe unataka mimi nikulipe hela. Kaka mimi sio muuni wala sio tapeli. Ushalipiwa, ushalipiwa. Kulasha. Kwani yuko ugomvi gani hapa? Sababu nilikuwa napita kwa njia kule, kashikia watu yuko nagombana, leo yuko nauma. Hapa tatizo ngoja kwanza. Tatizo bwana, huyu bwana ni mpumbavu sana. Haiwezekani yeye, hebu nishike pocho langu. Heshimu biashara yangu, shalelewa. Heshimu biashara yangu. Heshimu biashara yangu. Kulasha, ngoja. Ni heshimu biashara yangu, bwana. Shika hii pocho. Sasa mimi nisema kwani nilipe? Kulasha. Ngoja yani kwanza shika hii pocho. Kwani ugomvi nini hapa acha? Mimi nitalipa lipo wapi? Bwana sikiliza nikwambie. Huyu bwana nimetoka naye Kariakoo. Ushanielewa? Nimeambiwa nimpeleke sehemu yote anapotaka huyu jamaa huyu. Jamaa akamlipia. Sasa nafika hapa nataka kunipa tena hela mara mbili. Sasa mimi nitalipiwaje bwana? Hebu nishikie pochi. Tia mfukoni. Tia mfukoni pochi. Nakwambiaje wewe? Ngoja nguvu za nini sasa? Ngoja. Niache kwanza. Ngoja. Anaitwa Semi. Ngoja. Niache dakika moja. Ngoja mwachie. Hebu mwachie kwanza. Mambo ya ugomvi hakuna hapa. Kwa hiyo huyu jamaa ameshalipiwa. Huyu jamaa ifa mtemi rafiki yangu. Sasa nguvu za nini sasa hivi? Ngoja, huyu jamaa yuko amelipiwa. Alipiwa huyu. Wewe unaona damu mbaka? Bilasha, bilasha. Angalia sasa. Unataka bwege bwana. Wewe bilasha. Nini sasa? Shika. Shika basi. Alipia nani atalipia? Bilasha. Shika hii. Bilasha. Shika nikwambie kitu. Huyu mtu ambaye yuko amekulipia. Mimi yuko namjua. Na huyo mtu siku moja alikuwa kwa baa huko, mekunywa bia 15. Mama alisha pale, yuko anakuja mtu anasema tayari umeshalipiwa. Wee! He? Yaani sasa wewe kama ulilipiwa mimi niko tofauti. Wewe nakwambiaje? Wewe bwana, sawa haina shughuli, endelea. Umelizika tu. Na ndalizika vipi? Mtalizika vipi wewe mtu ananilipia? Mtalizikaje? Wewe bwege nini wewe, nitakutia kichwa. Wewe, umtie nani kichwa? Wewe nitakutia kichwa. Wewe unafikiri rais rais? Jaribu, nitakutia kweli. Wewe fumasiara nini? Wewe tabogo, wewe na shughuli zako ondoka. Safari nyingine huna nguvu. Nenda basi. Ndio kupeleke basi. Leo mpeleke nani?
Na katika maisha yangu siwezi kupanda pikipiki yako. Pikipiki gani mimoshi ovyo ovyo tunachana mafua. Toka bwana. Kwa pikipiki ukipanda mafua. Pikipiki ati mtu akipanda hata nasema amelipiwa, unalipiwa je? Eh wewe bwana alikulipaje? Eti alikulipaje? Bei gani ndio? Eti bei gani tena? Wewe na oh jamaa alivyokulipia? Eh, lakini hajapata kitu hapa kwa Omela Kijaluo. Memwambia mimi mekaa Kisumu, mekaa Lala, mekaa Yala, kote mambo hiyo najua. Wewe kulipia mimi kila shilaishi namna hiyo. Na hamna kitu chochote kilichoendelea? Ah we. Mimi siiko najua. Mimi kipita wala wala watu ya namna hiyo ipo. Kipita pale Mombasa ipo. Bia 15 mtu akulipia hivi hivi na hali hii jinsi ilivyo sasa hivi jina la msanii wa Kenya jua kali. Kweli hivi hivi? Hakuna kitu ambaye imetokea ila sasa. Yule jamaa kitu ambaye yuko anataka. Anataka nini? Anataka mtandao. Umulipe fasila baadaye. Kumbe? Ndio hivyo umulipe fasila. Ukienda kwa duka kuchukua mchele iko nalipa. Ukipanda basi nataka kutoa nauli. Talipa. Wewe sehemu yoyote kuna mtu melipiwa focha pale. Na kisha nilushiwe focha, melushiwa, kalipa. Bidaya anataka umulipe fasila. Si mfano makununulia fitu, bidaya iko nataka fasila. Unamulipa ile fasila yake basi. Fasila nakwambia nataka mtanda. Sijajua hapa. Mbona mimi sasa hivi mbona kwenye huo si mimi nimehamia? Umehamia? Sipo kwenye mtandao. Basi akija kwa sababu atakufuata, atataka umlipe. Ndio sitaki. Ndio kumlipa 1500. 1500 mimi namlipa. Kuna kitu ambaye anataka umlipe. Bora kama sijielewelewe sasa. Mimi kama najuta kupanda pikipiki. Hizi boda boda alizileta nani kwanza? Boda boda. Bora kusiwe na ndege, ndege atalipia. Wewe. Au nikupe wewe hela ukampelekee. Wewe si unajua na nani? Wewe. Mimi. Nikamupe hela yake. Labda niwe na maisha ya kuchezea. Nataka nife nikiwa mambo yangu yako mashima hayajaribika hata kidogo. Jamaa yule hata kama nikimuona mmesimama hapo, mimi siendi. Yaani anajulikana kabisa yeye anataka nini. Kwa nini asilipe wanawake? Sendo hapo sasa mimi mwenye na shanga. Wewe shanga na shanga. Umeona? Umeona ile jamaa ambayo iko imefahamu shuli pale? Umeona ile jamaa? Ambayo iko na kikofia kichwani ile? Wale kwa ganavaga msuri ndani yao na kitu. Sasa ndio yule. Tena hata mimi njia hii sipiti. Narudi huku. Yaani wewe ukanilipa 1500 na yani jinsi alivyo vile yani. Hebu ukiangalia mwili wangu hapo tunafanana yule. Tunafanana. Acha gui mwili. Hatufanani? Lakini mwembamba ujeleli. Tuani napita. Shauli chako, si umelipiwa? Nimelipa mimi. Amekufuata maka huku sasa. Sasa mimi nataka nikuonyeshe jinsi gani Van Damme alivyotoka Kinundu. Wewe tulia. Niangalie kuwa shahidi. Nitulie hapa. Yani kama maji ya mtungini. Mimi kwasha njia hiyo kupita saifi suite. Narudi huku mahali ambayo yuko umetoka. Sio mchawi yule bwana. Yule sio mchawi. Kuna kitu yake anataka. Anajiamini tu hivi. Ndio nakwambiaje mimi naenda. Kwa hiyo unajilaishisha. Mimi naenda bwana. Naenda si unataka kulaishisha kashi. Yaani kama chakula umeweka kwa mdomo tu yeye atakuwa na mesha. Yaani kama embe dodo umeangukia kwa sahani ya ubwabwa. Niende siende. Wewe naenda. Wewe si unawesha? Naenda basi mimi. Mbona unataka nizuie? Naenda mimi. Bwana wewe, nishije nikakaa hapa bidaya akasema umelipiwa ulipokaa. Wewe. Wewe bwana. Naomba nikuulize kitu. Ina maana umenipania, si ndo maana yake? Ebo. Sasa mbona unakuja kwa ukali kijana? Mimi sijazoea kuongea kwa ukali. Kwanza salamu afu pindi ndo tunasalimia. Salamu ya nini wewe bwaga nini wewe? Na mimi sikwenda hivyo. Wakati napanda pikipiki kali ya koli, kuepo. Kwa tu sabahiane. Asalamu alaykum. Wale kokotoka bwana. Wewe bwaga nini?
Piki piki mimi natakuwa nilipe 4500. Utanilipaje lipaje mimi nao tuna undugu tunajuana. Kuna ubaya kukulipea kijana mzuri kwa mtoto kama wewe kukulipea piki piki umekuwa ubaya? Mimi sikuna tatizo kukulipea piki piki. Hautaki urafiki na mie. Wewe wapi? Wewe wapi? Mimi nikuulize wewe unakuwa sio mbara. Mbona mbara umenona? Mimi ni Mtanzania halisi kabisa nimezaliwa hapa. Hapana Watanzania hajaona kama hivi. Wewe mbona umenona sana? Huko masuala mengi wanaonetea mimi sikuelewi ujue. Hebu nielewe kitu kimoja. Wewe kaenda kuvuka kule ngamo kutoka Tanga kwenda kule mbele huko huko ya huko ya kule kule ya huko ya huko. Ya kule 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 huko huko. Basi usiwe muo. Unaka Dubai wewe? Hapana mimi nakaa hapa hapa bana. Ila kwetu huko kwetu mnapoita nyinyi Mombasa ndo ninapokaa mimi. Kuja huku mimi nataka marafiki kama nyie. Ah usishike. Usishike, usishike wewe gani ni wewe? Asa mbona unakuwa muoga na kati setu kwa wawili? Uko wawili uko na nani? Niko mimi na wewe tu. Hana tanto anatuona hapa. Ndakutia ngumi wewe, ndakutia ngumi uje wewe. Hapana ngumi hizo kani. Basi hiyo 4500 yako mwandaka ulime 4500 yako nakulipa. Hiyo hiyo hapana. Silipiwagi. Hiyo hela ni ya kwako. Kama utakunitia ngumi, basi nipige zo ngumi. Hebu niacha bana, toka bana. Hebu nenda huko. Hapana mimi natoka. Ah toka basi. Najisikia raha mkinitia bako lakini piga. Mimi unjua nimecheza karate zamani. Shule hiyo sawa za kukumbusha karate zangu nitakuletea kweli. Wewe ulizia hapa mtaani mbabe wa zamani alostaff nani watakueleza? Taratibu, hem taratibu kijana. Tatizo lako nini? Nini? Unataka nini kijana? Hebu niache bana. Usiondoke kijana, mbona unakuwa mkali? Mimi pikipiki nimelipa wala sio mkali. Nimekulipa. Sasa pikipiki ulipe si upande mwenyewe. Sio pikipiki tu. Mimi hata meli nitakununulia ukitaka. Usinisikwa kidogo. Hapana ngoja kidogo. Oya. Hem tukae basi kwanza tupate kulonga. Maki unakuja unakuwa mkali. Mimi nishacheza kareti ujui. Alafu nishastaff afonda kunzingua mimi nda. Ebo, kwa nini siku hizo umekuwa jensina? Maana jensina na mkubwa akina natulia. Eh? Simba na ukubwa wake yote na kawa ananyweshwa. Ah toka bana. Hapana usi. Sasa usinipisha nda nyumbani sasa. Kuna kitu nataka nikujuze. Hebu nisikilize. Nipishe bana nenda nyumbani. Hapana. Eh toka basi usijike mpaka tushikane, mpaka tushikane, mpaka tushikane. Mpaka tushikane. Nisikilize basi. 4500 yako nitakutumia kwenye Tigo pesa. Hapana. Hiyo 4500 yako. Kwa sababu kuna nyingine nilikurushia katika simu uliona. Wewe uje. Hapana. Nimekurushia kama 180 kwenye simu au kuona? Sili kunushia. Hii kembe sili kununulia mie. Ulijua kakunua nani? Nililipia hii. Nililipia. Nilinua mie. Nimelipia hii. Sijalipiwa hii. Basi hacha ukale. Mjo tuketi hapa tonge. Uketina nani? Uketina nani? Eba. Uketina nani? Basi nipige. Haya mwili wapa nipige. Wallahi nipige mie. Sasa unache niende. Hapana mimi najisikia raha ukinipiga. Niacha sasa unache niende sasa. Hapana usiondoke bila bila kunipiga la sisikila. Hemu nipige kidogo eh. Mwili huu. Kupigana nini sasa? Sio utakunitia ngumi? Basi kama tangkono mimi. Sasa mimi kutia ngumi wewe utahimili toka bwana. Mimi ngumi siwezi mzio. Mimi nakuwa taratibu vitu vyangu. Ila ninachokitaka unaoshakijua ndio maana unakuwa mkali.